Wanzani mdunga weku mwari mfo, habari zansi ni mwapanga, habari za mirereni na nawaja ombe ni nwefu, assalamu alaikum. Riparse mwane nyasi safke, hari hari ikawu rizishi ya yukana haka mengoni mwandu ikawu warengwa otaj. Ama huo ngari onona hawaja unge mlejevu safke, assalamu alaikum. Alaikum salam. Risha kawu ndi hawu urengwa ubehwa, honyonfu. Hule, hutolwa hukubali ya ukana ngojo kasamina wa atwana. Ye kweli haunda? Naam, makalima yayo itambali ya huni. Makalima yayo nchaporo mito dore nguwa hei hanyo. Nchaporo veho jandarmeri. Yo. Au kaya mtu juwe manaindi nesirikale wadu kwa mfunga kwa mitu lukua pua. Cha mitu ambiru nguza kisiasa, si normalma. Mimi mtu yenga sirikali, mimi mtu yenga pivwari, mimi mtu yenga maraia. Cha mimi ntinda ho. Hai, ame mintinda o. Kusinda o jina wotsa we wamba kutswa o arema. Tswa rema. Na rikande borudo, rukane mnanyusha e movement ya hawo miti benze. Namnaje? Lokiri. Namnaje? Ukaya. Lelo. Ane ena mesirkali ya France Africa namnene siwao. Miti benze. Sirikali ya Zala Sumani, sirikali ya France Afrika. Ya ndala makalima madziro ya huu uko ya Vuriza, esheleka uja uhamisiwa. Tile uhamisiwa, dabuna renda, mtu kufana kudeta. Tsa wengu vwaniwa kawa enu sirikali ya France Afrika. Bani France ya Afrika pia, ya France Afrika. Ya utinu ngozibu wanani ziena u, niwa ruma u. Shabanu mime kontre hangu, mtu kontre uya uleya, ya ula pizu wala hini, wala mtu kufana kudeta. Ala mwanu wada mwanu pia wato lori funga hei hanyo. Hei mitilele, kwa mitile kina nipuwa puwa o. Cha wapuwa punga mwawo nao. Bon, kwele ze voti zibiri. Nasina na mwambia nukaya, anzalika na uroha yabu. Anzalika na uroha yabu. Hakuya hindi. Shende avotiwa. Avotiwa. Ngozi amineo? Si amine kaha avotiwa. Nuwa komori. Nuwa komori. Nuwa komori. Nuwa komori. Enju kohanda. Haa. Anu chamu kaya, eshetu mimi chamu kaya ri shamba cha anzali tisirte cha aende, baadhi baadhi arme dunia kamili, yeshamba cha raisi, majeshi, wanu yebunu kama mchubele wani, ha? Yeshamba cha raisi, majeshi, wamtiki zao, ila sirte ba hakaiti. Sha e aende do shama parti politiki isuteneo imuwa edu lao. Walaba haisei kausiwa ngiyo AMP. Eserse kaiti haba ngiyo AMP. Efasiria AMP. Chisila tawalikoli. Na. A Anzali. E movement. Pe president. Yewa. AMP. AMP. A Azali. Ah, oui. M Mouvement. Mouvement. P. Président. Voilà. Nam. Et c'est ça, va yo kait. Ifu. Ifu. Hasaha votiwa. Hamadi namna ikawewe ndi mkomori. Ikaongozi hakikisho ya ukana havotiwa. Havotiwa ni maraia riwawono. Havotiwa chika tujua kama biri itilafu wala katujua. Lelongo amini kahavotiwa haundo. Havotiwa ya hapo. Yeah. Hasa hiki ndi direct. Ahende direct. Ya tu hamba. Wanu na la raison de plus fort. Wanzu wani na la raison de plus fort. Safke. Ya mimika mjibyo na Anzali. Safke wanku jatu nomba yonu poshoni. Haa. Makalima ahoy ya lel. Mjibyo na Anzali hawa aga mjibyo nae. Kwa muhambilu wa handani muhambilu wa marabili muhambilu wa mararu kamtushia. Basi. Yende. Ya bonga wandai. Kujatulamba hiro poshoni. Kujatulamba hiro poshoni. Kujatulamba hiro poshoni. Ima kalimaleo mduka tuhelewa. Ama huri ndritiwa safke. Njari ndritiwa hata njashangazi wa hata. Shanini wa komuru ni wangazi jamazalu wa hunu. Kamtukiru maelewa. Balaka kwa jenda. Waduka problemu. Eka kwa jenda dawa? Ima pozisyo. Ewa, wala wafanya halu watibu wa kubali wa henda? Wabi azali ya poro hajia. Wani wanu sirikali lazima ya jidafi. Wanu sirikali lazima yukadotuwa kiri ya tola laife bani. Lazima wabu ya sirikali ya jidafi.
Alafu wewe ngombo bambu hena ngombo bambu hena mnazavira. Ngozaki njamvote nzali. Njamvote kujamvote na tsau huja umbeshela marahaba usoni ma zanyido za heko moremfo umbeshela marahaba umfelicite. Umka hulumpo bwa azali ata tsona ngebala babu. A ende ni wakau hima wakau shangiria. On? Panu wadadamu komoru. Naam. Atachekia zamba wakaya kete tokiwa rupe toka taifa nzima. Aliswali tena hambo ukaya. Haina serikali tuna makontri. Kana ujua na usoni. Mimi tu mkontri. Mi mkontri kisiasa. Shani ni mazalwa hunu. Ni tulo mpua pua pua raisa. Mimi ni dangere. Kwa kama nilo mkati mpua pua pua pua. Sera isi kwa rupe vliki. Ushio, ni mlungu tuamba kahun kwa mba hindi. Ashende kutabi ya hawa. Mimi ama ema na mchunjarme gubernema, tuwante mbrali korompi. Santego tabiusu tulaji. Metra, narkaze kifu. Maraba menje, masuya, jangarjona, nasena wanzamfumi rombala.